Ni hali ya afueni sasa kwenye mipaka ya kaunti ya Pokot Magharibi na kaunti jirani kutokana na miezi mitatu sasa ya utulivu unaendelea kushuhudiwa katika kaunti hiyo, huku wenyeji, serikali na mashirika ya haki kibinadamu wakitia fora zaidi katika kuzima milio ya risasi. Katika kupongeza hatua hiyo, serikali ya kitaifa na ya kaunti na shirika la International Organization for Migration walikita kambi eneo la Urwa, mojawapo ya maeneo hatari ya kiusalama. Kamishna kaunti ndogo ya Pokot Central Jeremiah Tumo anasema kuwa hali ya usalama inaendelea kuimarika eneo hilo, huku akiwataka wakazi kuishi kwa amani. IOM has facilitated this peace baraza because it is the only way that when we dialogue, peace is going to be gotten. Today, the members of public have given their opinions and their priorities as regards to what national government, county government, and the non-governmental organizations, what we can do so that we can enhance the peace and security situation here, the activities, so that we can also work towards achieving a sustainable peace. Kwa sisi wa mama, kitu ile inachangia mambo ya amani, hii mambo ya ni ya vita. Sababu hii vita, shule yetu kwa hapa Urwa iko mbali kidogo, sababu vita ilitufukusa kwa mali, sisi tulikuwa karibu na shule. Sasa tulihamia mbali kidogo, karibu na kwa shule kilomita mbili. Sasa mtoto akitembea hapa mpaka huko ni shida. Sasa sisi tumewacha, sasa sisi kesho mtoto anaenda shule, kesho anakaa nyumbani sababu ya vita. Sasa ile kitu tunaomba tu amani ikue.